Oh,
Wszystkie zamiast wyrzucam majce, tu na kuma jeszcze nie wygrane. Mój nudy wysadam, zakat z tyłu, rima i będę gole boce. Santi rafiki wa karibu, tunanyenyekea sana mbele zako. Santi Yesu, Santi Yesu, Santi kwa wema wako, Santi Mungu wetu. Baba wa rehema, takatifu wa Israeli, katika jina la Yesu, we stand in the harvest time of your glory. We honor you, God. We are humbling ourselves before you. Na tunakutambua kwamba wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, Kristo Yesu, wewe ni Bwana. Na hakuna mwingine aliye kama wewe. Uhimidiwe ndani yetu, uhimidiwe katikati mwetu. Wacha nguvu zako na uwepo wako ukashuke, ukashuke, ukashuke. Utukufu wako ukatembee, nguvu zako na upako wa Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo umemjaria mtumishi wako, umemtumia mara nyingi katika madhabahu haya. Na sasa Baba wa mbinguni, umejipatia nafasi nyingine sisi kwetu kukupatia utukufu. We give you glory. We give you honor. We give you the praise. We give you glory. We give you the praise. Kaya nalala mazaya. Robo shiki katararazika. Ripasiki ya maya nalala mazaya. We give you glory. Tuakupa utukufu. Tuakupa utukufu. Tuakupa utukufu. Baba wa rehema, tuakupa utukufu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Kristo Yesu. Umwaminifu siku zote. Mwimbaji akasema umwaminifu siku zote na kila saa. Umwaminifu Mwokozi. Na tunaponyamisha nyuso zetu, Baba, ishara ya kunyenyekea na kukubariki na kukuheshimu, tunaomba Bwana ukazuru mioyo yetu kwa upendo, kwa rehema, unapotunenea kupitia mtumishi wako. Patie hekima na maarifa na ufunuo kwa Roho wako Mtakatifu. Naposimama kwenye madhabahu haya, na msinkina na damu Yesu Kristo, Lord, encompass your servant with your presence and your glory. Fiche ndani ya wingu la utukufu wako Bwana. Nasi watoto wako na watumishi wako Bwana, watakatifu wako, tuko tayari kulipokea neno lako ndani ya mioyo yetu. Tuhudumie Roho Mtakatifu, mwalimu wa ajabu, tushauri na upatie, utupatie uwezo wa kukubali shauri lako Bwana. Ayote Bwana twashukuru, maana umetuandalia mkate, na ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba, tunaamini na pia tunakushukuru. Amen. We give you praise, O God. Give praise. Give praise to the Lord. I'm saying, give praise to the Lord. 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 Hallelujah to God. Let us do something unusual a bit. Maandiko inasema ya kwamba waendapo kupanda majosi watarejea kwa shangwe za furaha,
wakiwa wameshika safu za ngano, matuta maagano, waendao kupanda na machozi watarejea wakiwa wameshika mazao. Wakifanya namna hii, maandiko inasema ya kwamba Levites na makuhani 120 wakawa wanaja kuja mbele za Bwana kana kwamba wako na mazao. Siku ya leo hujui ni nini Mungu anataka kufanya na wewe, lakini nataka uimagine ya kwamba unarejea, unarejea na mafuno ya furaha katika jina la Yesu Kristo. And now in Jesus' name, prophetically, let us demonstrate that. Inua mikono yako juu miwili. Inua mikono yako miwili. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana nitarejea. Nitarejea. Baada ya kupanda siku ya leo. Nitarejea. Nitarejea. Kwa furaha. Kwa furaha. Nikipeperusha juu. Mikono yangu kwa sifa kwako. Nikija na mazao na mafuno ya furaha na haki katika jina la Yesu. Now wave to the Holy Spirit. Now wave to the Holy Spirit. Wave to the Holy Spirit. And lift up your hands and give Jesus. Hey! Glory! Glory! Hallelujah to God! Praise the Lord! For He is worthy to be praised. Amen. Na kabla hatujachukua viti vyetu, ni furaha yangu kuwa na mtumishi wa Mungu na mjoli wangu ninayempenda, ambaye pia ni rafiki wa kanisa hili, na sio rafiki tu, ni rafiki wa dhati. Mtumishi wa Mungu, Reverend Dr. Paul Maura. Let's bring this man of God on the altar as the praise and worship take their seats in Jesus' name. Asante, tuketi. Kwanza nataka niwasalimie asubuhi. Si asubuhi, ni adhuhuri. Tumefika adhuhuri ya leo. Niwasalimie na salamu za upendo wa Kristo. Hamjambuni. Hamjambo tena. Nimefurahi kuwaona. Kama vile Reverend Peter amesema, niko hapa na nimekuja kwa sababu ya upendo, maana mimi nawapenda na tumetoka na nyinyi mbali. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambao Bwana ametukirimia. Neema yake imekuwa nyingi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nina salamu za mke wangu Masi, ameniambia niwasalimie. Walikuwa yeye ni mchungaji wa kanisa mahali tunaita Rinde, na walikuwa na shughuli ambazo hazingeweza kuachwa. Kwa hivyo akanituma na salamu nyingi, na mkizipokea itakuwa mzuri. Mpepokea salamu za Masi. Asante. Na nyinyi mkinipea nitampelekea. Mmenipea tayari. Asante sana. Nina salamu za askofu wangu ambaye tulikuwa na yeye asubuhi ya leo. Anaitwa Askofu Daktari Peter Mbugwa Kongo. Amenipea salamu zenu na akaniambia nikifika hapa niwasalimie na niwaambie ya kwamba
ako na nyinyi kwa maombi yake, kwa roho yake na kwa mali yake. Pokeeni salamu za askofu wangu. Hii sawa. Unajua kila mtu anapanda dicho anavuna eh? Kuna siku moja hapa utakuja kuambia watu, "Eh, salimikeni," watakuangalia vile umeniangalia. Mkinipea salamu za askofu wangu bado nitamperekea, maana lazima nitarudisha. Asanti sana, nitamsalimia. Jambo la tatu, nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa Reverend Peter pamoja na mke wake Florence, na kwa sababu ya mwaliko huu, maana hii pulpit si yangu, ni ya Reverend Peter pamoja na mke wake Florence, pamoja na baraza la wazee wa kanisa, wachungaji na wazee wote wa kanisa ambao ninawaona hapa, baba Karo na kuona, na wazee wengine, baba Kerie na wengine ambao ni marafiki wangu wa karibu sana. Na nashukuru sana kwa sababu ya mwaliko huo wa kuwa na nyinyi siku ya leo, especially siku ambayo ni siku ya kutoa. I'm very honored and I'm very happy to be invited in this place. So I thank God for you guys. Mungu awabariki sana na watende mazuri na waheshimu sana. Tumetoka na hawa wapendwa mbali. Kabla aingie kwa huduma hii, bado tulikuwa marafiki wakati alikuwa anakaa kule Naivasha Mix akiwa mwalimu huko secondary hapo. Yeye amekuwa rafiki wangu katika mission zake zote zenye walikuwa wanaenda na kikundi. Alikuwa na kikundi wanaenda kuhubiri, alikuwa rafiki yangu, na nashukuru Mungu kwa sababu ya ubali huu ametuleta. Mungu aendelee kuinua na kuwatenda mama mema. Namwambianga he is a fighter. Yeye kama kuna mtu ambaye natambua he is a fighter ni huyu mchungaji ambaye mko na yeye. He is a fighter. Na Mungu aendelee kukupa nguvu za kuendelea. Na sio vita hii, yeye ni mtu mzuri wa Mungu. Nashukuru sana. Jambo la nne, nataka kutambua MCA wetu wa maeneo hapa ambaye anaitwa VG. Wakati tulikuja kwa ordination ya Reverend, bado tulikuwa na VG mahali hapa. Na siku ya leo hakuogopa tu kwa sababu tunakuja kutoa, bado amekuwa pamoja na sisi. Na kama kuna mtu nimeona mtu mzuri na aliye na roho nzuri ni MCA wenu. Na watu wa hapa karakta na maeneo haya mna bahati sana kwa sababu ya Mungu kuwapatia kiongozi ambaye anamcha Mungu. Na yeye ikifika wakati huo wanasema wa 2022 mwezi wa 8 kutakuja watu wengine wataanza kumtukana, kutakuja watu wengine wataanza kukuambia wao watafanya vizuri kumliko. Msiwasikize. Hata kama uko hapa, ugoje VG amalize kazi yake. Hata kama wewe ni mshirika wetu, ugoje VG amalize kazi yake. Akimaliza alafu sasa wewe utaingia hapo mwaka huo mwingine. Hii maneno ya kubadilishanga watu kama nguo, tafadhali wacheni wapendwa. Wacheni hii maneno, wacha mtu amalize tamu yake, afanyie tu ile kazi ambayo Mungu amemfanya nini? Amemuitia. Viji mimi nakutakia wakati mwema na Mungu akubariki na uchaguliwe. Hiyo ndio naomba kwa jina la Yesu. Wakati huu ukifika. Na yeye shirika aguko, mkikosa kuchagua huyu Viji nyinyi, mkuja mdaganywe. Nitakuja 2023 hapo tutaongea na nyinyi. Hiyo maneno nimemaliza. Mimi hata sitaki upiga makofi. Ukikosa kupiga, hiyo nimesema, na maneno yenye nimesema ina nguvu na ina roho ndani yake. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mtumishi. Na nenanga kile ambao nimesikia Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Kwa hivyo hata usipopenda, upende, hivyo nimesema ndivyo ilivyo. Sawa? Tafuta kazi nyingine bwana. Hiyo ingine utachaguliwa mwaka huo mwingine vijini akimaliza kazi yake. Sasa ingine mtu anashikangwa na roho ya siasa, nilikuwa nasema kwetu ni Kinango. Kwetu ni Kinango. Nilikuwa nasema msio mkibadilisha watu kama nguo,
Wacha nikubadilisha mbunge wenu. Una mbunge hapa mzuri sana anaitwa Kwenya. Unataka kumbadilisha? Eh, lazima yeye amekula zake. Unataka kubadilisha huyu? Unataka kubadilisha? Nikawaambia kama watu wanakula wanaweza jua. Lakini wacha nisiseme mambo mengi sasa juu sasa. Mambo ni ngumu. Nataka kusema wakati nilijua nitakuja hapa, niliomba Mungu nikamuuliza, sasa Bwana, huko ni tunaenda kwa sababu tuna mchango wa kumsaidia mtumishi wako kwenda kuangaliwa na kwa matibabu yake. Ni jambo nzuri sana kufanya hivyo, na mimi sitachoka, na naomba watu wako wasiwahi choka. Na kuna watu ambao Mungu ameinua, hakuna siku atachoka kusimama na mtumishi wa Mungu. Mungu akaniambia, enda uwapatie mambo manne ambao ni makusudi ya pesa. Nimesema, four purposes for money. Four purposes for money. All what are four purposes for money? Mambo hayo manne ambayo tutayazungumza leo, tutayaangalia, tuone kwa mafikira ya Mungu alitamani pesa itufanyie nini ama ifanye nini. Mambo manne yanayofanywa na pesa. Nitayareta kwa haraka sana, maana hapa sitakaa juu tuna shughuli ambayo imetuleta hapa. Yangu itakuwa haraka na tumalize. Purpose number one ya pesa ilikuwa kitu inaitwa, inatupea kitu tunasema provision. Number two, direction. Number three, fellowship. And number four, demonstration. Four purposes of money. There is provision, there is direction, there is fellowship, and something we call demonstration. I'll go through those four points in a very quick way, na Mungu atatusaidia na atatubariki. Na watu wanapoangalia pesa wana mambo mengi wanayofikiria kwa mawazo yao. Kuna watu wanaoangalia pesa iwasaidie kuwaletea kitu tunaita security. It's all right. Inaleta kitu kinaitwa, kuna wengine wanaiangalia ina establish kitu tunasema tunaita independence. Kuna wengine wanatumia pesa ku exercise power and influence. It is there still in the money or in money. Watu wengine hata siku ya leo wanaangalia, they identify these goals as appropriate purposes for money. Lakini mambo hayo yote ni mambo ambayo tunaweza sema ni mambo temporary. It is temporary. Kulingana na neno la Mungu, according to the word of God, there are four fundamental purposes for your money or for the money. That is to provide for basic needs, to confirm direction, as I have told you, to give those in need. That is what I've said, fellowship, and to illustrate God's power and care in provision. Kuelewa mambo hayo, ukiyaelewa, nakwambia wewe pesa zitakutafuta. Ukielewa mambo hayo, ambayo ni mambo yaliyokuwa kwa mafikira ya Mungu ya pesa, pesa zitaanza kukutafuta. Jambo la kwanza ndio hilo tumesema, money provide for basic needs. Sidiyo nimekuambia ya kwanza ni provision. So pesa zinatusaidia kupata
zinatusaidia kupata mahitaji na haja ya kila siku. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Mathayo, na nitakuambia tutasoma Mathayo ngapi. Na hivi ndivyo maandiko inasema. Mama Washake, nimefurahi kukuona. Mama Karo na wengine wengi ambao nimeona hapa na Smile. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 6:26. Mathayo 6:26. Mathayo 6:26. Maandiko inasema, waangalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala hawavuni au kuweka garani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si wa thamani zaidi kuliko hao ndege? Ni nani miongoni mwenu ambaye kwa kujitaabisha kwake anaweza kujiongeza hata saa moja zaidi katika maisha yake? Nanyi kwa nini mnajitaabisha kwa ajili ya mavazi? Fikirini maua ya shambani ama kodeni yameavyo, hayafanyi kazi wala hayafumi. Lakini nawaambia, hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya shambani, ambayo leo yapo na kesho yanatupwa motoni, je, hata wavika ninyi vizuri zaidi, enyi wa imani hamba? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi mkisema, hey, Bwana asifiwe. Abia jirani yako, usiwe na wasiwasi. Mkisema tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini. Watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji haya yote. Verse 33, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho, kwa sababu kesho itajitabikia yenyewe. Yatosha kwa siku masubufu yake. Semeni amen. Bwana asifiwe. Maandiko imesema Mungu anajua ya kwamba you are existing. Mungu anajua wewe uko. Mungu anajua mimi niko. Mungu anajua nina haja ya kwenda kwa matibabu. Mungu anajua una haja ya school fees. Mungu anajua una haja ya pesa za kulipa nyumba, maana mwisho wa mwezi umefika. Mungu anajua una haja ya pesa za kwenda kwa shughuli za kikazi, kuona mama yako, baba yako, watu wenu. Mungu anajua ni nini unahitaji. Wewe ni zaidi ya ndege wanaotambaa huku angani. Wewe ni zaidi ya maua ya kodeni. Wewe ni zaidi. Na Mungu anasema, na Biblia inasema, hakuna ndege hata mmoja ishawahi anguka chini bila macho ya Mungu kuitazama na bila Mungu kujua. Na Mungu anajua haja zile uko nazo. Kama leo Mungu anajua haja yenye mtumishi wa Mungu ako nayo. Na diposa kwa mdomo wa Mungu akatumia mtumishi wake akawaambia, sasa siku hii ya leo ambao ni tarehe 7 mwezi wa 11, tutakusanyika, tunataka pesa kwa sababu ya review ya medication ya mtumishi wa Mungu. Sasa kile Mungu amekupatia,
Hicho ndicho Mungu anatumia ku meet the needs, zile ambazo ziko katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Focusing on your basic needs allows you to live simply and contentedly as you mature in the fellowship or in the following areas. Wakati una focus mawazo yako na needs zile ambazo zimekuzingira, zinakusaidia uweze kuangalia mambo kama haya. One, you establish daily dependence on God. Kila siku unajua ya kwamba mimi siwezi nikajipatia chochote. Unajua wale watu ambao wako na wasiwasi mwingi sana mpaka wanapata asas, pressure zinakujanga bila sababu. Watu ndio wanajifanya kugojeka, kuwa na pressure, kuwa na asas, kwa sababu unajisumbukia ni kana kwamba kwa nguvu zako na uweza wako unaweza jifanyia mambo, na mambo inaweza fanyika kwa sababu ya nguvu zako. Kwa sababu ya kung'ang'ana hiyo, unamuondoa Mungu kwa mchezo wako na kwa hali yako na kwa maisha yako. Unaambia Mungu, mimi kulingana na connections zenye niko nazo, kulingana na bidii zangu, kulingana na kazi zile ambazo nafanya hapa, Mungu nitajishughulisha. Wewe shughulikanga na mambo hayo mengine, lakini hii nitaishughulikia. Jambo hilo linaondoa Mungu kwa maisha yako, na linaondoa roho yako kwa kumtegemea Mungu. Inaondoa ile kitu tunaita dependence on God. Na wakati mtu anaondoa dependence on God, anakuwa na pressure, anakuwa na stress, anakuwa na sleepless night, hata kama ni kesi iko kotini, hata kama ni vita ya aina fulani ambayo imekuja ikikuelekea. Ukiondoa Mungu kwa vita hiyo na kwa hali hiyo, unakuwa na wasiwasi, unakuwa na shida. Lakini wakati una establish Mungu kwa life yako na kwa mambo yako, unatulia. Bora tu umeomba. Na utaomba nini? Utaomba mambo matatu. Bwana, katika shida hii niko nayo, ninataka msaada wako. Ndio Yesu alisema, Musiombe kama Mafarisayo. Kama unaomba, sema yale mambo unataka Mungu akufanyie. Bwana, katika jina la Yesu, ninaomba unipatie pesa, na uzitaje ni ngapi. Kama ni milioni moja, Reverend Kahuri anataka aende mbele za Mungu amwambie, nataka milioni moja kwa sababu ya review ya health yangu. Na hii pesa naitaka kwa sababu hii, unamtajia na hii na hii na hii. Mungu, katika jina la Yesu, naondoa mapenzi ya wanadamu ifanyike kwangu. Naondoa mapenzi ya warogi kufanyika maishani mwangu. Naondoa mapenzi yangu kufanyika maishani mwangu. Naondoa mapenzi ya mapepo na shetani kufanyika maishani mwangu. Kwa jina la Yesu, nimepokea pesa hizo na ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unapofanya hivyo, unarelax. Kama ni kukula, unakula. Kama ni kufurahi, unafurahi. Na usiwe anxious ya kwamba hizo pesa nilitaka kweli nitazipata. Utazipata. Maana you are depending on God and you have put dependence on God. Money will hear you. Money is a spirit. Pesa si makaratasi yenye tunashika. Pesa ni roho. Na pesa zina roho ndani yake. Pesa zina masikio. Zitaamrishwa na Mungu na zitakuja zikikutafuta ukidependi na Mungu. Hey, Bwana asifiwe. Umesikia vile MCA amesema hapa? Hiyo ni pesa inakutafuta. Sekondari hii tumeipea pesa hii. Hiyo pesa
ni Mungu ameziamrisha ziende pale ziwe kitu kinaitwa nini? Basale kwa mtoto wako. Hiyo ni pesa umepewa. Huoni Mungu hapo? Wengine hawaoni Mungu, wanaona MCA. Wengine hawaoni Mungu, wanaona sijui pesa ya shule. Hiyo ni Mungu anaamrisha, fanya hivi, fanya hivi, we pesa fanya hivi, fanya hivi. Huo ni Mungu anayeamrisha. Bwana wetu asifiwe. Katika Mathayo hiyo hiyo tumesoma, ukiangalia mstari wake wa 11, Mathayo hiyo tu tumesoma, ambayo ni Mathayo 6, mstari wa 11, maandiko inasema hivi, mstari wa 11, dependence of God, dependence on God. Utupatie riziki yetu ya kila siku. Wale tunasoma nao si waseme hivyo. Utupatie riziki yetu ya kila. Bwana asifiwe. You depend on God. Mungu nipatie riziki yangu ya kila siku. Ni nini unataka niwe nayo siku ya leo? Hiyo inaleta maombi ingine. Maombi haya ni gani? Ni yale tunaamkanga usiku kuomba kabla jua lichomoze. Unaambia Mungu nini? Bwana, siku ya leo, mahitaji yale unataka niwe nayo, naomba unipatie. Yale mapepo yameshika pesa zangu, wale watu wameshika pesa zangu, kila kitu ambacho kimesimama mbele yangu kama kizingiti nisiingie kwa baraka yangu ya siku ya leo, na kiondoa kwa jina la Yesu. Najiconnect mimi mwenyewe na nguvu zako, na mfereji wako, na provision yako. Tupatie chakula chetu cha kutosha siku ya leo. Kama leo ndio nilikuwa nataka pesa za kununua kitu hii, Bwana niletee kwa jina. Maana kila siku ina taabu zake na shida zake, na ina provision yake. Kila siku ina provision yake. Kila siku ina baraka yake. Bwana asifiwe. Na utuhe ilio shiago tuigana omudhenya. So we depend on God every day. Number two, yenye hii point ya money provides for basic needs. Number two yake ni it depends your love for the Lord. It depends your love for the Lord. All people need God and are dependent on him for life and breath. Sisi sote tunamtegemea Mungu kwa sababu ya uhai na pumzi yenye tunapuliza. And when you recognize your need for God and see his mercy sustaining you, your love for him increases. Bwana asifiwe. Wakati unamtazama Mungu na unaona ya kwamba pumzi yangu, uhai wangu, maisha yangu, mifupa yangu kusimama, ni Mungu ameisimamisha, na damu yangu kutoganda, damu haijaganda, inazunguka kwa mishipa yangu, imegharimu mkono wa Bwana. Sio dawa zenye ninakunywa. Damu yako unaweza rara usiku igande, iende ingie kwa moyo na ukose kuamka asubuhi. Wakati mtu anaona mambo hayo, it deepen your love for the Lord. Inafanya upendo wako kwa Mungu uingie ndani. Bwana asifiwe. Sasa hii story ya watu kuabua, inueni mikono, sijui inama, yani wewe utajikuta ina flow kutoka ndani yako. Ukiwa peke yako, unaambia Bwana nakupenda. Damu yangu haijagandamana. Bwana nakupenda. Mishipa yangu iko salama. Bwana nakupenda. Mifupa yangu imesimama imara. Na nyama zangu hazijaozea kwa mwili. Bwana nakushukuru kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya uzima. It depends your love to God. When you know he holds your life, he holds your breath. Unajua pumzi inauzwa pesa ngapi? Ukienda Kenyatta Rifaro, ukienda Naivasha District hapa hospital, ukienda kwa Ngodhi, unajua pumzi inauzwa pesa ngapi?
na wewe unaikunywa bure tu bila kitu unalipa. Wakati nafikiria hiyo, hakuna kitu ambacho siwezi nikatoa kwa sababu ya Mungu. Hakuna. Nikisema hivyo si mdomo, Mungu ni mshuhuda wangu. Ninaweza toa kila kitu. Kwanza nimejitoa mimi mwenyewe, maisha yangu. Ni nini ingine ambayo siwezi nikatoa? I will give anything and everything. And I do it with a lot of love in my heart. Katika kitabu cha Korosai 2, mstari wa 10, maandiko inasema hivi. Korosai 2, mstari wa 10. Korosai. Kwa api wewe wa Korosai. Tuende. Hey, tuende wa Korosai. Korosai 2. Shaka mazara bashae. Mstari wa 10. Tasoma hiyo, alafu tuende mahali pengine. Maandiko inasema nanyi mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo ambaye ndiye mkuu juu ya kila enzi na kila mamlaka. Katika Kristo pia mlitahiliwa, lakini tusisome hiyo. Maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili la kibinadamu. Nanyi mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo. Tumepewa ukamilifu wote ndani ya Kristo, na tuko sababa na salama katika Kristo. Hiyo ingine kwa pointi ile ya kwanza, it develop a spirit of contentment and gratitude. When you are content to live with the basics, you will develop a grateful outlook on life. If you focus on things you think God should have given you, rather than focusing on what he has given you already, discontentment can destroy your ability to enjoy the things God has given you. Therefore, God wants us, you, not to be covetous, but rather be content with such things as you have. Glory to God. Hiyo kizungu mingi nimesema, nataka kusema hivi wapendwa. Wakati unaangalia mahitaji yako vile Bwana kile unataka. Unajua hakuna mtu anaweza lala kwa vitanda viwili. Moko alia kana muti kwalia. Kana wako maga itada igiri utukomu wako maga itada sigana. Komagira itada sigana utukomu. Komagira kitada kemure ya giradhani sigana nane goi hureti ya diro. Are ya gemakirira tushakuri na kuuja. Du gemataidia. Neweiru gubi jiroha no itagiyo. You cannot give anyone anything. You have a lot of things. Nyumba unayarumu 16 na unararaga moja peke yake. Zingine boboe na bea dizo zinakaanga huko. Nyau ena rumu yayo, you know, na unarara rumu moja peke yake. Utwaridagia gari emwe at a time. Unapeleka gari moja kwa wakati mmoja. Huwezi ukapeleka gari tano. Na hapa unangangana karibu uwe mtu. Kwani unalima eka ngapi? Unangangana kuua watu kwa sababu ya mashamba. Hauwezi ukaongea na ndugu yako, sijui alikunyang'anya sijui nini. Hauwezi ukaongea na dada yako kwa sababu ya shida ya moyo ya kutotosheka. Because you don't look the provision of God. You don't see money as something that establishes your basic needs. Nina chakula ya leo. Na wakati tunaongea habari ya chakula ya leo, tukiongea kwa watu wa Mungu, tunasemanga chakula kile ninataka, sio kile kimepatikana, kile ninataka. Ukijua umebarikiwa, mtu anakuraga kile anataka, sio kile kimepatikana. Angalia jirani yako mwambie, pesa inaletaga kile ninataka, sio kile kimepatikana. Mutina jiguare dauga, nasema kile ninataka, sio kile kimepatikana. And that is what we are saying. Mungu akupatie kile pesa zinakuja, zinakupatia kile unataka. Sio kile atakimepatikana.
Ati tono waru sione kwa samu kiyori okome. Nye dali ya maru dako mari. Geiga nilira. Contentment hii haijakuja na ujinga. Apana. Imekuja na focus. Imekuja na wisdom. Imekuja na grace. Unajua ni nini nzuri kwa mwili wako? Ni nini nzuri kwa afya yangu? Ni nini nzuri kwa... Na unajua Mungu ameweka hizo vitu zote nzuri nzuri at our disposal. Hapo kwetu kwa hapo nje. Hapo nje. Kuna managu, hiyo diyo Mungu anataka ukule. Kuna dhafai, hiyo diyo Mungu anataka ukule. Doma zinamea hapo dizo Mungu. Githeri, diyo Mungu anataka ukule. Lakini we unasema, afadhali ningekuwa na pesa. Nikienda kwa supermarket ninunue kadi, ninunue hii, ninunue hii. Unasumbuka na mambo ambayo haina haja. Haleluya. Bwana asifiwe. Live according to your means. Hebrews 13 verse 5. Hebrews 13 verse 5. Tuodoke point hiyo. Hebrews 13. Hebrews 13 verse 5. Uko wapi wa Hebrania? Maandiko inasema hivi mstari wako wa 5. Yalideni maisha yenu, msiwe na tabia ya kupenda fedha, bali mridhike na vile mlivyo navyo. Kwa sababu Mungu amesema kamwe sitakuacha wala sitakupungukia. Ta la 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 la. Siku zote nami nitaiweka imani yangu kwako Bwana. Ulisema Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari. Sema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami nitaiweka imani yangu kwako Bwana. Bwana asifiwe. Maandiko imesemaje? Yalideni maisha yenu, msiwe na tabia ya kupenda fedha, bali mridhike na vile mlivyo navyo, kwa sababu Mungu amesema kamwe sitakuacha wala sitakupungukia. Abia jirani yako, Mungu amesema hata kuacha. Kama haongei muongereshe kia nguvu. Hapa ni kanisa, muongereshe kia nguvu. Mungu amesema hata kuacha na hautapungukiwa. Pigia Yesu makofi. Mungu ulisema hutaniacha na sitapunguki. Mungu anajua na unataka kubadilisha gari yako imeanza kuharibika mabati. Atakupatia. Mungu anajua nyumba yako imeanza kuoza. Atakupatia. Mungu anajua watoto wako wameendelea kukua, unataka kuwatafutia mahali pa kukaa. Atakupatia. Lakini usiwe na tamaa. Ati hauwezi ukatoa kitu kwa Mungu kwa sababu yote unataka iwe yako, hii iko yako. Toa ili Mungu aone mahali pa kuweka. Asifiwe Yesu. Learn to live within your means. Learn to live within your means. Wakati tunaongea kwamba pesa zinaleta kitu kinaitwa provision, ni vizuri kila mtu ajue hivi. Wacha niongee kizungu hapa kidogo kidogo. Contented person feels wealthy because he knows that he already possesses more than he needs for daily living. Bwana asifiwe. A contented person. Contented person ni mtu ambaye ametosheka. Anajihisi ndani yake ya kwamba ni wealthy. Hujawahi enda ukuta mama kule Shabani, wazee wa kule mashabani. Haujawahi enda ukuta watu ambao wao wametosheka na kila Mungu amewapatia. Wao wanakuanga very wealthy. Wana feel vizuri, hawana pressure. Hapa kuna madaktari. Tukimaliza hii ibada, uende kwa hawa madaktari uwaulize.
Mimi najua madaktari wenye wanasomanga hapa. Waulize. Ni watu wangapi wanakuanga na mashida ya pressure kule hospitali? Atakwambia ni gani? Si hao watu ambao wametosheka na kile wako nacho ni matajiri. Na watu wengi ambao ni matajiri wa kutafuta mifuko yao hata leo nikiongea kuna tudawa ya pressure imewekwa hapo. Kwa sababu kuna kikontainer alikuwa anataka kifike na hakijafika. Kwa sababu kuna deal fulani na hiyo deal anaona kama itateguka. Anarara akilia. Lakini wale watu ambao wako contented, yani wametosheka na kile wako nacho, hawakuangi na stress, hakuna pressure. Na wao wanaishi hata miaka mingi kuliko wale watu ambao wana pesa mingi. Nikiongea hivyo, wao unafikiri naongea kama mtu ambaye ni maskini sana hapa? Pana. Lakini natosheka one at a time. Mungu anikinipea hii namwambia nakushukuru sana. Lakini si wewe ni Mungu ambaye ni El Shaddai. You are a God of more than enough. If you give me without pressure, asante Mungu, bado nitapokea. Bwana asifiwe. Siwezi kwenda kujua na maroon, unajua na maroon huko, unajua na hii, unajua na hii. Babangu ambaye ni baba mkwe aliniambia usisumbuke na mambo mingi. Ukipata chakula na uweze kuweka pesa yako kulingana, usiharibu pesa yako na raha na usijinyime cha kukula na mavazi, Mungu ataendelea akiongeza ile pesa kidogo uko nayo. Itaongezeka kiwango cha kwamba watu watakuwa na haja kwa kijiji yako, watakuitia ng'ombe. Na wewe kwa sababu una cash kila siku utakuwa unanunua tu ng'ombe ile mzuri. Wengine watakuitia shamba, wewe utabaki kuwa una shamba zile nzuri. Wengine watakuitia maprot, lakini usikimbizane nazo, enda pole pole na uache growth yako iwe pole pole. Itakusaidia, utaishi miaka mingi na utafurahia kile Mungu amekupatia. Nimeona hiyo. I have seen it happening. Be content with what God has given you. If you read in the book of 1 Timothy 6, let me tell you which verse kindly. 1 Timothy chapter number 6 and verse number 6 also. Lakini utaua na kuridhika na utaua na kuridhika ni faida kubwa sana. Noriri kuyamurira Ngai na kuiganira ni kiria uri nakio, ucio niguo tonga uria munene muno. Utaua na kuridhika ni faida kubwa sana. Utaua, godliness with contentment is great gain. Amen. Kuna watu hawezi wakakununulia hata yai. Wako hapa, wameniangalia, wako hapa. Hata mkienda na wao town, mahali tu anaweza kukuonyesha ni zile mahadwe ya kubwa kubwa. Anakuambia Naivasha, hii karagita inaendelea kukua. Unaona vile hadwe zimewekwa hapa. Mkifika mahali kuna kanyama, ama mahali kuna kahoteli kazuri, hawezi akaangalia hapo. Anakuambianga tu ile mambo hayo. Na ana pesa, anaweza shida town, hakuli hata kitu, na hawezi akataka kunulia kitu. Hii ni mtu mchoyo. Hakuna kitu. Wewe furahia Bwana kile uko nacho saa hii. Hiyo ingine itakuja baadaye. Otuwe kama udumu heyani. Somebody who gives, somebody who meets the needs of people. Nimefurahi sana siku moja nimeenda ushirika. Sijui wiki mbili zimepita. Nimeenda ushirika, nikachelewa kidogo, nikasimama, nikakuta wanaomba, deacon anaombesha. Nikasimama hapo kwa mlango. Saa deacon akiombesha akasema, Bwana tunakuomba usaidie mama huyu huko tuenye tulikuwa shirika. Mtoto wake amefukuzwa shule. Bwana msaidie. Hatutaki kuaibika, umpatie pesa. Nikafurahi sana, nikajua hapo kuna opportunity imetokea. Sasa walipomaliza nikaingia nikamwambia mwenye amehubiriwa, mwenye ameombea hubiri asimame, ndiye atahubiri, mimi sitahubiri. Kahubiri walipomaliza nikaita huyo mama nikamuuliza,
Ati nani mtoto wako wako shule? Ako nyumbani eh. Kwa nini amefukuzwa? Lini Friday? Kwa nini pesa sijui gapi? Ah. Kasema mimi naombea uwanja, nataka tupate uwanja hapa wa milioni moja. Na wewe unaombea sijui elfu ngapi? Hiyo ni nini sasa? Na ako bado wako kwa laini. Unaona tunapangaga laini kwa Mungu hivi, tumepanga laini hivi. Si umuondoe huyo. Mimi ni muondoe, ni mulipie. Hiyo ni haja ambayo ninaweza mitia ya Mungu. Mambo ingine ni Mungu unaitia. Sijui ni elfu gapi unataka na uko nazo. Na unataka Mungu akuje amsaidie. Anakuja kusaidia nini? Si wewe usaidie. Kwani umepewa za nini? Umepewa za nini? Umwe helie laini ile. Umuondoe kwa laini. Maana wewe zile unataka nyingi kuliko hizo ana. Muondoe uende sasa uambie Mungu, huyu nimeondoa, huyu nimeondoa. Rehere usia kwa jekirira guoko ini. Mungu anakuwekea kwa mikono. Tuna shida hapa tukisumbuana na pasta nini? Si tumuondoe kwa laini. Sisi tuingie sasa. Wewe unataka milioni ya plot, wewe unataka gari, wewe unataka, yeye anataka tu pesa kidogo ya kwenda sijui kuangaliwa sijui wapi, sijui mifupa wapi. Umuondoe kwa laini, uingie kwa mambo hayo mengine. That is why money comes. Money comes to provide for those basic needs. Hizo needs dogo dogo ambazo tuko nazo. Ah. Bwana asifiwe. Saa hiyo siku toka hapo kama sijalipia huyo mtoto pesa yake na nikamuongeza zingine juu za pocket money. And that is what we are supposed to do. Juu mimi sasa sina haja na hiyo tu pesa yake. Tuwake ni tudogo sana. Mimi nataka milioni. Ya nataka tudogo. Tumuenegere, weherere. Utiguori nagai murio inyweri. Unaweza kuta mtu anaombea ng'ombe na wewe una ng'ombe 20. Sumpati hiyo ng'ombe anataka akuondokee bwana. Hai, haya mataraibua. Mpati hiyo anataka. Sasa hiyo kitu hata ukiomba hautaibika. Mimi hiyo maombi siwezi nikaomba, nitaibika. Ati ana haja na 6,000, niko na zaidi ya hizo 6,000 na mimi nataka milioni. Alafu tupange laini mbele ya bwana. Huyu ni Mungu. Mungu, mimi nataka milioni na hapa mbele yangu huyu anaombea 6,000. Unamgonga yake, muondoka. Huyu anataka 4, unamgonga aondoke. Sasa unafika. Mungu, mimi nilikuwa nataka 1 million. That is how to meet the needs. And that's why you are given money. Na ukiaminika hivyo, Mungu atakuaminia pesa. Utakuanga na pesa mfuko hii, mfuko hii, mfuko hii, mfuko hii, na kibeti. Na tipuza unaonanga wa mama wengine, ni masikini sana. Maana hawajui commit needs of other people. Hata ukiangalia kibeti yenye yako nayo, ni kare ka Safaricom, good option, ka black. Hakawezi kikatoshea kitu. Hakuna kitu kanaweza toshea. Juu, yeye hata akipewa pesa, hakuna mtu anaweza saidia, zake ni zake. Mifuko ukiangalia huyo mama hana mfuko hata mmoja. Mpaka sidiria imeraruka penye angewekelea. Zote zimeraruka. You must know how to meet these basic needs. Tu mambo kidogo kidogo. Unaondoa, unaenda, unafanya hivi unaenda. Ah. Hey, jamaa anakuja hapo. Jamaa mmoja alikuja hapo. Akaniambia mimi dadi ni mshirika wangu kutu kijana. Ananiambia ni mimi dadi ninakosaga kwenda ushirika. Ndiramuria tiriri, uregaga guthi shirika niki? Kwa nini unakosa kwenda ushirika? Kwa sababu ya kazi yenye nafanya. Juu kazi yenye ninafanya nimefugwa sana. Siwezi nikafuguka kwenda maombi. Siwezi nikamuuliza ni nini unasikia kwa moyo wako ungetaka ili uweze kuonekana mbele za Bwana. Akaniambia, mimi nikipata pikipiki, nitakuwa nikipatikana kwa Mungu kila. Nikacheka, sasa pikipiki, mimi naomba TX. Unataka pikipiki? Nitakuondoa kwa laini. Siku hii ingine, nikakuja Naivasha. Nikatafutia ye pikipiki mpya. Na nilikuja na pasta wangu mmoja. Pasta wangu mmoja akaenda nano, nikamwambia, kusue na mtu hata mmoja anajua, hata sahi ninapoongea, hakuna mtu anajua hata kwa kanisa, hata hiyo pikipiki, jamaa konayo, ni mimi nimemununulia. Hiyo jamaa inafurahi, inaenda kwa maombi usiku, inaenda kwa ushirika. Juu yeye, nimemuuliza unataka nini? Amesema anataka pikipiki. Mimi, sitaki pikipiki, mimi nataka
pesa mingi ya kitu ingine kikubwa. Si uchukue hiyo uniondokee kwa raini Bwana. Tunasumbuania nini? Niki tragi ya nira. Hii nyoba direhete fafa. Hii agansi ya girige. Hii girigire nedo. Duoe. Narigine sheji ya mudu wego huku. Girigire. Elfu biri kwa watu wengine hapa ni change. Na elfu kumi ni nini kwako? Ni change. Hizo change. Shugulikia basic needs of those who need it. Wacha kuwa mtu ambaye ni mchoyo. Unasikia kiwaja. Watu wanataka kununua plot hapo kwenu. Na ni kanisa yenu. Wanataka kujenga ya Mungu ota. Unaeka 1,000, unaeka 100, unaeka 20, hawezi ukapeana. Ah, wewe utakufa na utazikwa 6x4 na hakuna kitu utaenda nacho. Hakuna kitu utaenda nacho na watoto wako wataishi huko wakisubuka. Na hiyo maeka yako itararwa na maumbwa, na ingine itararwa na mafisi, na ingine sijui nini. Alafu utaacha hao watu wakipigana. Badala ungetoa kasehemu upatie Mungu. Mbona unakaaje wewe? Ulikuja na nini hapa? Utaenda na nini? Na unafikiria wewe ndio uko na kila kitu. What are you doing? Ah, angalia jirani yako mwambie, we, tiga no haraijia kuhura gudi no ndatiga. Hallelujah. Number two, money confirms direction. Money inatupeanga kitu inaitwa direction. Money confirms direction. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:17, tasoma kwa kizungu kidogo tu, inasema charge them ni kama kuamrisha, them that are rich, kuamrisha wale ambao ni matajiri kwa kanisa in this world na wana pesa mingi kama MCA wetu Virginia, that they be not high-minded. Wasiwe watu wanao fikiria wakiwa na mawazo ya juu sana. Nor trust in uncertain riches. Na wasitumainie pesa hizo zao ambazo haziwezi zikaaminika. But in the living God, wamtumainie Mungu, who gives us richly all things to enjoy. Hey, glory to God. Ya kwamba uamurishe matajiri wasitegeme pesa zao ambazo ni utajiri wa kuisha, utajiri ambao hauna kitu, lakini wamtegeme Mungu anayetupatia chochote kile tunachotaka kwa ukarimu, na alafu kile anatupatia tunaifurahia. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya kwamba hii pesa inatupeanga kitu kinaitwa direction. God will use the supply of money or the lack of it to confirm his direction. Hivi nataka kusema hivi wapendwa. Nataka kusema hivi wapendwa, nisikizeni. Sema ninakusikia. Sema nasikia. Money confirms direction. Money confirms what? It gives us direction. Do you know what money does? Mungu unapotaka, kuna kile nilisema, there is your will. Kuna yale mapenzi yako, mimi nataka hivi. Kuna will yako wewe. Kuna will ya shetani. Kuna will ya Mungu. Sasa Mungu anatumia pesa kukuweka mahali pako ili kusiwe na mgangano wa maisha. Kusiwe na mgangano wa nini? Wa maisha. So money confirms direct or gives direction. Sasa ili tusibishane na tusipigane, kuna wale watu ambao Mungu ataaminia pesa nyingi za kufanya mradi fulani na kuweka kampuni fulani. Alafu wewe bado akupe tu pesa kidogo, ukomboe kanyumba hapo ili uwe mwajiriwa wa yule jamaa aliye na kampuni ile kubwa. Na hakuna mahali kuna laana. Mwenye ameweka kampuni hawezi kulani hiyo kampuni bila mwenye ameajiriwa.
Dena modoraji kwa wewe umepewa mashini. Wewe umepewa mashini. Wewe Mungu amekupea direction ya kuwa innovator. You are an innovator. You are given a machine. Hiyo machine wewe umepewa hata hauwezi kuoperate. Lakini Mungu anakanyangia jamaa ingine pale. Inajaribu kuinuka, imeshindwa na imesomea engineering. Hiyo engineer inakuja kwako. Inakwambia sasa mimi nimefanyia engineering. Mimi ninaweza operate hii machine yako vizuri sana. Mnaingia kwa deal, nitakuofa hii pesa. Na anasema I'll be gladly working for you. I'll work for you. Nitakuja niajiriwe hapo. Hiyo inaitwa win-win. Win-win. Huyu amenunua mashini hawezi akaoperate. Lakini kuna jamaa mwingine anataka kazi kwa hiyo factory. Anaajiriwa hapo. Pesa dizo zina direct direction. Iroda muri ganetie, we hawore niudo akwenda kwa gai. Onona tareda kwa ria, mwire, don't force your way. Hata kama hataki kuongea, mwinainia dae, mwinainia, don't force your way. Bwana asifiwe. Sasa unataka sisi sote tuwe maradi road. Alafu nao maradi road nani atakuwa nakaa nyumba zao? Nikiona dako ulia, si nimekuuliza swali. Hata nikiwaombea, niwaekelea mikono nianza kuwafanya hivi. Hatutakuwa sote marad road. Road amejenga nyumba yake. Yeye kwa direction amekonfirmiwa direction yake na Mungu. Amepewa pesa, amejenga nyumba nzuri ya ngorofa 6 na anataka tenant. Tenant wa kulipa 15,000, 15,000. Na wewe uko hapo umeajiriwa na hiyo factory nimesema house allowance 20,000. Unaingia kwangu unanilipaga 15,000. Zote ni baraka za Mungu na neema ya Mungu. Ambia jirani yako zote ni neema. Usitukane tajiri. Maana ukitukana tajiri hautatajirika. Usitukane pesa. Maana ukitukana pesa hazitakuja kwako. Money confirms direction. Unataka tuwe na TX zote barabarani. Lazima kuwe na majamaa wana pikipiki. Nani wataenda mbele ya Raila? Wakipiga pii na vuvuzela. Lazima kuwe na watu wa vuvuzela. Na kuna wengine ambao wanauliza hawa ni nini wanafanya. Juma jama wa TX hawawezi wakaenda vuvuzela. Puu, puu, puu. Unataka muheshimua viji nani wataenda bere yake. Lazima waweke wengine mani inawaweka mahali pale. Ili wao waende tu na tubaruni. Pii, pii. Haji ya jirani yako, ni Mungu tu anafanyanga hiyo maneno. Don't force your way. It is money. Na hii kitu nakwambia, it is called principle of the kingdom. You cannot change it. There is nothing you can do about it. You cannot change it. As long as you have flesh and blood, you cannot change it. It is called kingdom principle of finance. It confirms direction. Hallelujah. Jamaa amenunua ekari yake 6, ameezeka na stima, anataka watu wa kulima. Watatoka wapi? Nikiuria dori, watatoka wapi? Kama sisi sote tumenunua 6 na tumeezeka na stima, nani atawatulimia? Nani atatulimia? Money confirms direction. Build your faith and vision. Money build your faith and vision. Money build your faith and vision. It builds your faith and vision. Let me tell you. You cannot see beyond the provision. And where there is vision, there is provision. And let me tell you, even your faith, do you know you cannot believe God for something that is so beyond you? You cannot.
I'm telling you, cannot. So as he releases the grace of finances unto you, vile anaendelea akiachilia neema ya ile fedha kwako, hata kwa kanisa, diposa unakuta mtu amesema, na sasa nataka hii kanisa tuijenge ikiwa ya gorofa. Nataka tufanya hivi. Sitaki kuongea mambo mingi, lakini kuna watu hawajui review ni nini. Hawajui medical review ni nini. Mnaelewa kile ninasema? Oh, hiyo haikueleweka sawa, ikae hivyo kama haieleweki. Lakini according to the level of finances, it raises even your faith, even your vision. Nataka kujenga kanyumba ya ghorofa. Hawezi kufikiria kujenga kanyumba ya ghorofa kama haujajenga haka ya chini. Unaelewa? It determines who is Lord in your life. 1 Timothy 6:17 inasema hivi. Hivyo nimekuambia ya kwamba nimeamrisha matajiri wasitegemee pesa zao, lakini wamtangulize Mungu na wamtumainie Mungu kwa maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Luka 1:37 maandiko inasema hivi. 37 inasema hivi. For with God, with God, nothing shall be impossible. Wenye wamefika hapo wameona. With God, nothing will be impossible. Glory to God. Beware of temptation of wanting more. Remember, money confirms direction. So go by your pace. Enda na pace yako. Usikimbilie. Juu ukikimbilia, utaenda kwa wizi na utaimba. Number three. I mean, hiyo tu. Learn something we call patience. Learn patience. Kuwa mtu ambaye una patience. But let patience. Katika kitabu cha Yakubu, James 1:3-4. The Bible says, but let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Kuna mambo mengi, lakini mimi nimesoma hiyo kidogo. Ya kwamba, let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number three, as I wind up, money meets the needs of others. 1 Corinthians 8:14. Tumalize. 1 Corinthians 8:14. This is what the Bible says. Second Corinthians. This is what the Bible says. Kwa wakati huu, wingi wa vitu. Kwa wakati huu, wingi wa vitu. Mlivyo navyo, usaidie kutosheleza mahitaji yao, ili wakati wao, watakapokuwa na wingi wa vitu, nao wapate kutosheleza
mahitaji yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atitutosheleze mahitaji ya watu wale wengine. At this time your abundance may be supply for their want, that their abundance also may be a supply for your want. Money helps us, glory to God, to meet the needs of others. Glory to God. It helps us to meet the need of others. Sijui kama unajua kitu. Pesa zinaweza fanya nini? Hoteli ya gwetago atea. Pesa zinairisha baba karo, hata usiponiambia. Pesa zinairisha mpaka kifo. Pesa zinairisha hata mazishi. Pesa ni mzuri. Pesa ni maraika. Pesa zimetumwa na Mungu zitusaidie na zisaidie mahitaji ya watu ambao tunapenda na watu wale tunakaa karibu na wao. Mtu ambaye saa hii anaweza gojeka, anataka oxygen kwa haraka, kama hakuna pesa, na diposa unaendaga mahospitali hao makubwa, wanakuambia kwanza wekelea deposit ya 1,500. Kama hauna na kama hazitapatikana, wewe utawekwa kado. Mwingine kama atapata pesa, kifo yake kitahairishwa, na wewe ndio utabeba kifo ya yule. Yule ataingia aokolewe, wewe ukufe. Juu hesabu ya watu wanaokufa kila siku lazima ifike. Hakuna siku tunaweza funga siku bila kukamilisha hesabu ya wataokufa. Lakini pesa zinahairisha kifo. Hiyo ndio sababu unaweza kununua tumadawa ya baikari ambao huu mwingine hatapata. Mwenye hatapata hiyo pesa atakufa na mashida yake. Lakini huko na pesa ilisha kifo. Na utasikia kwamba ameahirisha kifo mara sita. Lakini mwisho bado utakufa tu. Lakini pesa inatusaidia kuahirisha, at least unakaa. Tunaiahirisha to meet even the needs of others. Money is so good. It helps you meet the needs of others. And when we meet the needs of others, like today, we've come here to meet the need of our reverend. And once we meet the need of our reverend, ujue akikosa kwenda hiyo review anaenda. Inakuambia aje, kifo iko karibu. Lakini akienda review, ametheria kifo. Anaendelea kukaa. Naona miaka imeenda, diriti yake kuri miaka 18, na tutaato tunyua atoa sukari. Kosa kukunywa hiyo dawa ya sukari, utakufa. Serikali tusaidie, kwa sababu pesa ya kemo ya kansa imekuwa ghali sana. You know, kwa nini unaenda? Hiyo ni pesa inahitajika, inairisha. That is how it works. That's how it works. Glory to God. So money helps us to meet the needs of others. Today we have come with money. We have it in our pockets. Tutaitoa tukijua tulipewa kwa sababu ya siku kama ya gapi? Ya leo. Na hatutatoa harafu tuende na huku tukisema tigane idwere. Maandiko imesema, when you meet the needs of others, tomorrow the other people who will be sent to meet your needs. Each and everyone needs each other. There is no one who is better than any other. There is no one who is better than the other. We are all equal in the eyes of God. And once you meet the needs of this one, God will use other people to meet your need. So today, we are here to meet the need of our beloved pastor. Then tomorrow, God will send someone to meet the need of your child, to meet the need of your life, to meet the need of your father, your brother, your sister. That's why we are here.
Glory to God. Nasema glory to God. And when you are treating money, wacha kuwekaga pesa hivi kama umemoda moda, pesa zina roho, pesa hazimoda modwi, pesa zinaweko vizuri, unaziweka mahali pazuri. Paka pesa zingine zinakasirikangaga, zinauliza, kwani ni nani, ni huku, ni wapi huku ulitureta? Tumemoda modo. Zinakaa kama vitu mbaya, ni kama kitu chafu. Na unajua, the way you treat money, that is how money treats you. Treats money with honor, with dignity, knowing that money is an angel from God. Pesa ni maraika kutoka mbinguni ya kutusaidia to meet the needs of others. Kutiria maudu mamwe, kuika maudu mamwe. That's why we need. Wanasifiwe. Abia jirani yako ununue kapos kazuri, kafeti kazuri. Mwabia ununue kafeti kazuri. Hata pesa yenye unakuja kuhava hapa, usu unaimoda sana, leta vizuri kama umeitaburukia. Unaficha nani? Ndio bio taburuketie. Unaiweka hivi. Hata leo usituletee pesa yenye imehuja gojo, kujura bia. Rora muriganitie kujura besha we. Menyeregu ikaragia na bia wega. Kana pesa vizuri. Ukipenda pesa zitakupenda. Hallelujah. Na zitakutendea mambo ya ajabu na mambo makubwa. Hiyo pointi zingine tutaziongalia wakati huo mwingine. Mimi nataka uinamishe uso wako waambie Bwana, "Hey Mungu nisaidie. Hey, nimejua kitu ya pesa leo. Leo tumehubiria kia pesa. Mungu nisaidie." Ongea na Bwana na atakusaidia, atakulehemu, hata mimi atanilehemu na atanisaidia, alafu tuombe katika jina la Yesu Kristo. Makayara babu zaya, shinda rabababa zaya, shikiribiribi ya rabarabu zaya, shanda rababu ziyata rabaraba yanda, rumu zaka rabarabu yanda, rama zaka rabaraba yanda, shikiribiribi ya rabarabu yandu, lima zaka rabarabu yanda, shandiribiribi zaya. We worship you, Lord. We praise your holy name. Do you, God Almighty, glorify your name. You are wonderful. Teach us how to handle finances, oh God. Teach us how to handle money. Teach us how to handle money. In Jesus' mighty name. Koramazaka rababu zaya. Shindarabababu zaya. When we are giving here, we are going to give it cheerfully, happily, knowing God Almighty that you have provided for us to provide for other people's needs. In Jesus' mighty name. God Almighty. Lirea wanyon nirie koya. Neda ke nire. Damenya kore hevata. Wakwa kure. Igoro ne kore. Weigua modo. Turagian tuota, igoro nekorengai. Tito hogo turagian du, tanai. Tito hogo turagian du, gadai da. Nere awanyo nirie kohoya, neda kenire. Menyakure vata wako wako. Igoro ne korenga, oigua ngamodo, tito hogo turagiandu, geta na igoro, tito hogo turagiandu, gada, daka nirio ne modurio, wagori, Choro dani topo ya ine neme togo die ake jare na gashera kamo dharafa nata tueli areto agero newe mesia dake nidio ne mudurio lewa garire choro dani topo ya ine neme togo die Ake jale la gashera kamo dharafa nanda tueria weto agero
Haguo Lilia wanyo nirie kuhoya Neda kenire Damenya kule fata Wako akule Higo dune kule gai Waigu waga modo Gai letoe ate igoro kwe gai waigu waga modo Uri okorago hamwe na idio watu heire besha Na weo tuhe agabia siyago shame na mafataro mado aku Umudhe netugwe shame na mafataro madu gata yaku Na tuena agado na getio Ubyosyo tukwe katukenete Duari tuare aku gaida murio na rohomu deruto aku hoya Na iduo da tuga ime Hallelujah Tumpigie Reverend makofi mazuri Na tumpigie Bwana Yesu.